Sana ko sana. Song reviews, song reactions, day 10, day 20, day 30. Kebokeifos, go and get it, official video from his Patella project. Na kama kawaida, watu wangu wenye tumekesha na hao katika hii shughuli, niko na Musoti, niko na Irauka na niko na Roger. Yeah. Twende. Let's go and get it. Need to have product placements. Ish. Visuals. Which is your color coordination? Damn. Add the background. Master. Artist alikuwa anapeleka do zake na MCSK vizuri. MCSK akakuja njia na kamera na do akakipa nazo. So kivyo kifu, I represent MCSK.
juu wako na enough money however from artist hapana hapana theory number 2 already already the fact that you're skating me up during the song like he established you okay for us making as an as game that is character he comes and then like much you part imewekwa then ile basi ingia blele ingia kwa basi na some learning bana is like ni mbaya. So like you obviously part of it we can even on the game yako who in a precede which I'm learning by and then once you get to initiate like I like, have some two in mind in me and then cut to make sure same shit like that like I guess cuz even you go even you go yeah me no risk to me kwa hiyo so they put your MCSK ndio sijui form again either amefunga kwenda kwa MCSK like alijua die like Polisi alimsimamisha. So tia ndo likama kusimama hapo. Na so tia likuwa na plans na uma karala. Kwa zia zema nina kukuka boda. So, so akuna tuwelea form ni gani. And then after, vile makarala na mbea toke ya nina kwa atuwa. Sidi wakaona hindi ya te. Like muda nilikuwa MCSK. Ama likuwa, was that his plan all along? And how did he know MCSK was coming? Na yeye alikuwa si because I'm a mind in the idea of the police. It's a concept. You are the artist. So ni kiboke kwa sababu peleka dozake MCSK. Ndio maana mziki peleka mziki MCSK. So okay, ampeleka mziki yake MCSK. Ampeleka his source of income MCSK. So MCSK play the role. Unajua kuna ile fitting in the role perfectly. So the cops na the nani ndio wamekuja the whole setup. Ndio kai a whole thing. Ndio to throw off a DCC. Out of their sense. So I want to join in what happened. So what happens? Police are going to come and spam up. They're going to do the whole thing. The whole vita is going to happen off camera. So we don't know what really happened. Meaning bad. But what we... And that's it. And then you kufunge mdomo. Akamwachia di gari. Imagine unachukua nduzi unaacha gari. What's the point of that? Ajache ndani ya gari. Anaacha punje obviously police ndio watana ndio kifunguliwa anachukua gari anasema hii ni evidence. Okay, anyway, George. I'm saying being down. Yeah, I'm sure people get me. What was that? Because, Jakey, I'm going to go and get it. Okay, first of all. But, like, Missy Levy, where? Yeah. Like, how? And then you will get it. That's happening. And then, no, actually, yeah. That can work. Me, Shiango, ni, where did the karao come in? Because, ukidrive. Is it the same road, Gola? Is it the same road? Yes, ndio. Because, si gari yake imepaki watu hapo. Ndio, lakini... So what you're saying is, he kidnapped the boy and kidnapped Makarawa and he could die. Yeah. I cannot go to the album and say, I can't go to the album. What you are seeing afterwards of which najoni kenye you notice when you like gani kwa joni kenye bora ndo ndo you say it up and then kenye na happen tunaona amechukua ija ile ya makarao na kwa combat ako na ndenga alafu akitaivoke makarao kwa pale kando au kwa mdomo
moja anaanza peke yake, gari iko pale. Sasa ndipo understand at what point did he get the car from did that car road? Move from kwenye ilikuwa tu hii chuo menye iko ama karawa kwa yako chini. That makes sense. Na alipata tolewa kwa ndani. Nili happen, you know, ulipo gari yako ama I drive you to that sijui so far so magarao. Mimi kuna hivi. I drive you ndani hapo. Mimi kuna hivi. Kwa gari gani? Mimi kuna hivi. Ama inaweza kuwa maybe late initially akienda like akistopiwa. Yeah, yeah, akistopiwa. And initially alikuwa anaenda nini? Kukaboda na maybe alikuwa nenda kuget hiyo like alikuwa kuna kuna kupata na umisi regardless of weather amesimuishwa na karao lakini amesimuishwa na karao so that is observation skia no sasa ulema karao ni msimuishwa it was like no nye mjumi ni nani kwanza akawa ti alikuwa kawati and then sasa akenda sasa kaibuyo kitu sasa vizuri so that maybe ni two different locations. It's not necessarily. No, it's the same location. That's the same video to one on one. This can expect you to miss one with me. So it's going to watch the location is very. Maybe you can attend an Angali. So maybe I have another few. This, even there, the vocal for some people now, what do MCSK, to push their propaganda. Which propaganda? That is how you do their work. Hadi. Wako worth a lot more than chenye MCSK wanachukua that wako na, lakini wako willing kuacha wako willing kuacha the match wako nayo wafuate the little that MCSK has so ndio akakuja na gari yake na everything akaacha hapo akachukua nduzi kama briefcase kadogo hiyo kitu hata hizi yeah less za kuna sim card ya M-Pesa ni kwa ndugu nani ninge suggest kuna video ya Freddy Gibbs and the Cross. Oh yeah. Did you the name? Yeah. Yeah. And then I escape and then when I move them, when I move from point A to point B, the Cross and the idea, eventually I end up for yacht and move them. I'm gonna share it here. Now, na bring this situation, juu ya where the video ends in terms of haikai ni kama amefika the destination ama to now a place where to understand kenye may happen we don't even know what's in the so I pick your point where you're saying by the way tumetoka hii point A to point B tumefika point C na tunaona oh place where drive off and you kafika this is what is about to happen bado ni kako in oblivion. First of all, let's even bring it back. If that briefcase really has the amount of money that the video is inferencing or referencing or whatever, mbona deliberate na sanduzi? Mbona usipe the guy delivering the briefcase the car? Yes. Then Kevo Kefos na makarao maybe wako in cahoots when I'm like the makarao and I'm measure the car and then wanatoa the driver. Then Kevo Kefos on account and chukua nini? And then share. See, that makes sense. But maybe you stopping like bro. Wait, na ini to agree. Ili briefcase na manisha nini? MCSK. As a whole. Is it an organization? I'm MCSK. Do. See, what does it mean? Me no na. Like maybe he's going for the bag. And I think I do that. Yeah. Nataka dogo kwa ndio ya ndio mtumbo eh si juu sasa mimi kuna disconnect between whatever he's saying in the song na and what's happening juki skiza it's more braggadocio and bonga about how good he is and everything going to be that video ame interpret nilikuwa na feel bit more ya story ya concepts. Hizo scenes ako peke yake zitolewe zote. Zitolewe zote. Yes. Zote. Ziende. If. The 360 degree thing that you're saying was good. Became too monotonous. Exactly. At the beginning. Ilikuwa. Mia ilikuwa kali. At the beginning. Ilikuwa mara. Because at the beginning. Ndiyo nilikuwa. Afterwards. Ilikuwa at the beginning. Ilikuwa. Alafu niendelea. Ako kwa forest peke yake. So. High. Ilikuwa na dani. Ilikuwa na dani. Ilikuwa na dani. Ilikuwa na dani. Ilikuwa na dani.
labda imagine angefanya hivyo ina change environments and surroundings but pia ina change outfits where it shows you in different states of getting it being in different situations like it rotates ingekuwa kali but so it's just in the solo story kama if you really want to have you see moja yenye uko ndani rapping ile ndio nasema hiyo kala coordination sasa ile batata ile yako ndani ya keja amekalia hiyo kiti yenye rap hiyo pekee yake zingine as it makes sense so what you do you look when expect kuna story ya umse mwenye kwa keja kuna helmet kuna stuff MCSK and then and then kibo pia kwa part of this story anaenda kuvuka border mimi msanii next you know this is my issue check it bro umesomesha na makabao mbome catch like cuz wako like really nice like nani ongelesha makrai like from the back like seeing bad I got to listen to you to play and I go to come and get it kind of bad why did you get out the car kuna Is a rota. Kuna something I want to say, but nasema kwa video tofauti. Yeah, we can't. Ni kwa ni pombe umeongelea SMLR, umelikumisha something, ni alikuwa ni saying when I hear this song, yeah. But go on. Don't. Not at all. You're here for the visuals. Yeah, for the visuals, the music. And, but how they match up with the music. Yeah, but don't worry. That's how we get you to watch more of our videos. Anyway, so, it's a bad video. that's my point. Like let me not say it's a bad thing. There wasn't follow through. I don't think a script supervisor. Thank you. Maybe directly Ali proposed the idea and no one went, Why are we doing this? Why are we only seeing gay guy and he's the whole thing like hey George the end main we've only the main twice and kikubwa na he was actually ukiangalia vizuri kwa scenes zote the guy who acted best hadi unaona facial expression after hiyo nini chukuliwe like he was the guy who did he gave a really good performance to October nyumba to after me chukuliwa just go back and look at the video mimi I'm giving flowers you can feel this man for me he only comes twice so he didn't have that much work to do so if you know if he didn't deliver that would have been unaonekana mara mbili alafu kwa match impact but still but msema kuna follow through yeah just na like the script sorry I'm summarizing poor script supervisor those little details if again if it goes back to the music era yeah if your video has a storyline how the video complement the story na do music era iko na storyline imekuja So if you want your video to tell a story, shoot it and edit it in a way that story is clear. Like akuna hizi maswali tunajiuliza like why did you do that? Why did this happen? Because kuna gaps. Kuna gaps nyingi. Kibao. So umeenda kuvuka border na nini MCSK? Haukuchukia kwa border nini ama? Yeah. Ulifika ama uliibiwa tena ama ulisimamishwa na makarao wengine ukaibia? What happens to the car? Plot convenience. Ile umesimamishwa hapa na polisi, alafu by chance ukachukua gari yao na koti yao, alafu by chance endra ndio akuja. Ngoja. And now since tukurongelea that that climax or that celebration ya kuonesha umeachieve what you wanted to do,
Now, here he is, I mean, MCSK. And then, Bado, akuna niya makarao. Yo, that, it's a big question. Question mark. But, in the next one, I get Mado, the MCSK. I'm going to push it, I have a big. I'm going to throw MCSK. Hey, go and get it. Go and get it. Play the video. K-Force. Go watch. Hayo ni maoni yetu. Hayo ni mawazo yetu kuhusu the video. Umesikia. Na tumepea na tumeelewa. Umeionaje? What do you think about the video? Na tuachie comments zako hapo chini. Asante sana for watching. I got it. The only good thing was the camera. You at the start. Life resistance.